tuna move, tusigwame nyoko nyuma na masimu tu move. Mambo, natoka fuani. Unajua jamaa anaitwa Van, unaweza mnionyesha? Van. Huyo kuna brown shirt ya blue. Huyo mwenye ameninamisha simu. Huyo mwenye anasema. Okay, oh. Oh. Na move, tusigwame nyoko nyuma na masimu tu move.
Umechoka hadi nimekuonea huruma. Kwanza kabla uchoke, unajua huyu? Huyu hapana. Najua uwezi kwa sekunde, but ndio mtukufa kujua. Lakini una lakini maybe mapotea. Jean. Eh? Ana Jean, unasikia njama, unasikia nini? Nani? Wewe. Unasikia kiu. Ananiitwa? Huyu ni Shirako. Ah. Kwanza upo. Wewe hapana, si Shirako. Huyu ni Shirako. Amekuwa mdogo. Kuna Shirako? Ndio. Oh, we've never met. We've met. We've never met. That's the reason. Thank you. Nice to meet you. Sana. Mbona ushoot? Nimesha shoot hii, nataka kuenda huko kwa nini? Tumwona naye juzi saa 9 usiku. Eh, ulini. Hapa kwa shed. Jua. Najua umeefa jua. Yes. I told you your demo and the core. And I did like this. I'm going to give you what my name. But she's a good person. Nasema aje bro. Naona umejiami uko fit bana. Well, unaona sasa una misi amulite bwana eh hapa au wewe jamaa mzuri kama kuna jamaa tuko